Hello, mambo. Naitwa Shedrack. Inatokea Next Tech International Engineers Group. Leo nimekuja na presentation kidogo kuonyesha product yetu ya kwanza kabisa kama Next Tech Engineers Group ambayo tumekuja nayo baada ya kuona kuko na tatizo kwenye jamii. Nitawaeleza kwanza Next Tech ni wakina nani. So Next Tech ni kampuni inaundwa na engineers watatu ambapo mimi ni mmoja wapo, naitwa Shedrack, mmeshanisikia. Niko na mwenzangu anaitwa Ubaida Hassan na mwingine anaitwa Adam Loilole. But wenyewe hawajatokea kwenye hii video. Nimekuwa tu ni kama nikiwakilisha presentation ya leo. So basically leo tumekuja na switch, tumeipatia jina la N switch ambapo N ina stand kwa Next Tech au kirefu chake kabisa ni Next Technology Switch. Tuliamua kuja na hii switch baada ya kugundua kuko na tatizo pindi watu wanapokuwa wako mbali na majumbani mwao, ofisini au kwenye viwanda. Mara nyingi watu wamekuwa wakishindwa ku control vifaa vyao vya nyumbani, hasa vya umeme wanapokuwa wako mbali. Kwanza nitaonyesha jinsi switch inafanya kazi and baada ya hapo nitakuja niwaeleze kazi ngapi ambazo inaweza kufanya. So basically hii switch hautakiwi kuwa na kitu kingine. Unatakiwa tu kuwa na simu yako karibu and then unatuma tu SMS yenyewe inafanya kile unachokitaka. Tazama nikienda kuicontrol hii taa, nitaiwasha na kuizima kupitia SMS za kawaida. Tutazame vizuri. So, huu ni uwanja wangu wa message. Natuma SMS kwenye hii circuit na iambia iwashe hii taa, then yenyewe itawasha taa kama ninavyo command. Yeah. So, message inakuwa sent and taa inawaka. So, nitaenda kuizima. Tazama vizuri. There went the message. Yeah. Okay. So hiyo ni demonstration glow. So basically hii switch si peke yake unaweza kuwasha taa na kuzima. Unaweza kucontrol vifaa mbalimbali. Kwa mfano, unaweza kuwasha na kuzima pampu za maji, unaweza kuwasha na kuzima sockets zako za nyumba nzima, unaweza kuwasha na kuzima nyumba nzima kwenye main switch, just in case imetokea shida ya umeme. Like, nyumba inaungua na hauwezi kufikia main switch na umeme bado uko ndani. Wewe unaweza ukawa uko mbali ukatuma tu SMS, then nyumba yako nzima ikawa safe baada ya umeme kuzimika. Unaweza ukawa uko na shamba lako, kwa mfano liko Dar es Salaam, wewe unaishi Arusha, na unahitaji kulimwagilia kila siku. Unaweza jiwekea tu mwenyewe ratiba yako asubuhi, unawasha pampu yako ya maji na mwagilia shamba lako au bustani yako, then baada ya muda fulani unazima, jioni unawasha na kuzima tena. So hayo ni matumizi machache tu ya N switch, lakini basically unaweza kuwasha kitu chochote kile na kukizima, chochote ambacho unajua kinaweza kuwashwa na kuzima. Tuliona kuna hitaji ya hii kitu, ndio maana tuka come up. So, ukitaka kujua more about N switch, tuone Next Tech. Asante.